Na mtukisalia na hayo mamia ya waathiriwa wa mafuriko wanaoishi katika kambi zilizo shuleni wamesalia katika nchi ya panda wasijue pakwenda siku tatu kabla ya shule kufunguliwa baadhi yao wameilaumu serikali kwa kukosa kuwapa sehemu mbadala ya kuhamia licha ya kutoa ilani kwamba wahamishwe kabla ya wanafunzi kurejea shuleni kwa muhula wa pili jumatatu ijayo na kama anavyo safin achieng ouma baadhi yao walipoteza mali yao na njia za kujipatia riziki hawajui namna watagharamia karo za wana wao siku tatu kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili hivi ndivyo hali ilivyo katika shule ya sekondari ya ombaka eneo la nyando katika kaunti ya kisumu madarasa tayari yamejaa japo si kwa idadi ya wanafunzi hawa ni waathiriwa wa mafuriko watokao maeneo tofauti yaliyoathirika na mvua licha ya mahangaiko walolazimika kustahimili wakiishi katika kambi hii masaibu yao huenda yakaongezeka wasijue pa kwenda shule zitakapofunguliwa jumatatu ijayo yani nyumba yangu naanguka nyumbani nyumba ya mtoto yangu imeanguka hata maji nafika hapa sasa naenda kuisi wapi hata sisi najua nainaribu nini naribu wakati ya sul tapali ya kuisi na watoto hakuna maji bado iko kwa boma Sa hii sisi hajui atitaenda wapi tafanya nini watoto tatembea kwa njia gani kama naenda skulu sasa sisi iko na sida wanasema kuwa serikali haijawapa mwelekeo kuhusu hatma yao pali akohisi bado akumwambia alimasema tu kufika jumatatu i jumamosi kesh ke kutwa sisi naama kila mtu aende kuwa mwishake na mim hakuna mwishangu ila tadada yangu hapa karibu wenda, pali katika kaunti ya yahomby vituo vya okoaji katika shule ya msingi ya osodo na shule ya sekondari ya kobuya vingali vimejaa mamia ya waathiriwa wa mafuriko kauli ikiwa kuwahamisha katika makanisa yaliyo karibu na eneo hilo ili kuacha nafasi katika shule hizo zinazotarajiwa kufunguliwa wiki ijayo We have two we have uh, also the main sda church. we have uh, st. valentine catholic church. then uh, last we have uh, Ph.D. church, which is just uh, a stone throw from the school. so already we have informed our people. come next week monday, our people will be now resettled in the. ndivyo hali ilivyo katika shule ya msingi ya gidhiru katika kaunti ya nyeri ambayo ina zaidi ya waathiriwa sabini wa mafuriko kulingana na naibu kamishna wa nyeri ya kati josef mwangi waathiriwa wanaoishi katika shule hii na zile za msingi za thuguma na king'ongo pia watalazimika kuhamishwa lakini huko chini kuteremka tunaona ni shida sababu hizo machimo nasema hazijaisha maji lakini mi naona kama tungepelekwa mali pengine na tupewe ruhusa ya kwenda vibarua zetu itakuwa salama maji ikihama kabisa turejeshwe manyumbani kwetu serikali kupitia wizara ya usalama wa ndani ilikuwa imeripoti kwamba kuna kambi 138 nane katika kaunti kumi na nane zinazohifadhi familia zilizohamishwa na mafuriko kaunti ya nairobi ikiwa na idadi kubwa zaidi ya kambi ambazo ni thelathini na tano na kaunti ya garisa ikiwa na idadi kubwa zaidi ya waathiriwa ambayo ni m wakazi wa maeneo yanayoathirika na mafuriko kila mwaka sasa wakitaka suluhu la kudumu kila mwaka kufika mwisho wa ine sisi naama nakuja po mpaka kama, kama maji nakwisha na, na, sisi narudi nyumbani lakini mwaka hii nasidi sana nakaa siinakaa mpaka nachoka hata naona mimi si mwele yangu mi likuwa ni mnono nakuwa kama misee sana kwa sasa familia nyingi zilizoathirika zimeiomba serikali na wahisani kuingilia kati na kuwasaidia kurejesha wanao shuleni safin achieng oma runinga ya citizen